James Regan Dosi wa MIC na leo kwenye BTAs Africa na kwenda kujadili na kudadavua ama udadavuzi kusena video yao elani. Wakumbuka video ambayo ilifanya poa? Eh? Jana usiku niliota ndoto. Alafu mimi nataka pale. Mimi nataka pale later. Nikikam zidi kutupa letter zako kwenye fanpage ya TV Magharibi. Itakuwa ni freshi. Checking ngoma yake. Exit.